Maisha tulionayo ni maisha ambayo si ya kwetu. Kosa la kwanza ambalo watu tunafanya, tunaishi maisha ya kwetu, na wakati Mungu hajatuita tuishi maisha ya kwetu. Palikuwa kuna mtu mmoja amefanisha ufalme wa mbinguni. Hii ni lugha ya picha ya kile kitu ambacho kiko mbinguni, katikati ya mbingu na dunia, katikati ya Mungu na mwanadamu. Kuna kabaila mmoja, kuna mwekezaji mmoja ambaye huyo anafananishwa kama Mungu. Alafu kuna wale watumwa watatu, ni mfanano wa mwanadamu. Huyu kabaila alipokuwa anasafiri kwenda safari ya mbali, aliamua kwa makusudi kuwapa mmoja talanta 5, mwingine 2 na mwingine 1, na akitegemea kwamba wafanye kitu, wazalishe, sio kwa ajili yake bali kwa ajili yake. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba pale walipokuwa hawakuwa kwa ajili yao, walikuwa kwa ajili ya bwana wao, na chochote kile ambacho walikuwa nakifanya hakikuwa kwa ajili yao, kilikuwa kwa ajili ya bwana wao. Kwa hata kuishi kwao pale ilikuwa ni kwa sababu ya kile ambacho bwana wao anakitaka kutoka kwao. Hii ni lugha ya picha. Maisha unayoyaishi sio kwa ajili yako, na mara tu unapoanza kuishi kwa ajili yako ndipo unapopoteza thamani ya maisha duniani. Hautaona ladha ya maisha, hautaona umuhimu wa maisha, hautaona faida ya maisha pale tu unapoanza kuishi kwa ajili yako mwenyewe. Ila utakapoanza kuishi kwa ajili ya kile ambacho Mungu alikuletea duniani ukiishi, hapo ndipo utakapoanza kuona thamani na umuhimu wa maisha. Sasa maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliweta watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, alimpa. Kwa hiyo chochote kile ambacho mtu anacho duniani sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya bwana wake, ila amepewa. Hata kama umetumia nguvu zako kukipata, umeweka utaalamu wako na ujuzi wako kukipata, umeenda shule, umesoma, umemaliza degree, umeajiriwa mali, kuna kitu unapata, umejifunza ujuzi fulani, unafanya kazi, kuna kitu unapata, umetoa pesa yako, umenunua kama ni bodaboda unaendesha, na kuna kitu unapata. Kila ulicho nacho sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya bwana wako. Kitumike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kukuza na kuendeleza ufalme wa mbinguni. Hapo ndipo ambapo utaanza kuona thamani ya kile kitu ulicho nacho. Talanta ni nini? Ni kama vile kipawa, kama vile karama. Kila mmoja aliyepo duniani kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake na amekuja nacho duniani. Hakuna mtu aliyekuja kutembea. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu alimwekea duniani, na kile kitu ndicho kimechobeba thamani ya maisha yake. Kile kitu ndicho kimechobeba umuhimu wa maisha yake. Kile kitu ndicho kimechobeba hatima ya maisha yake. Kile kitu ndicho kimechobeba baraka nzima ambayo anatakiwa kuipata hapa duniani kwenye hatua mbalimbali za maisha yake. Uwe unajua, uwe haujui. Kuna mtu mmoja anaitwa Yeremia, alizaliwa akawa anaishi kama wengine wanavyoishi, na hakujua kwamba mambo anayoyafanya sio ambayo alitiwa kufanya, ila kuna kitu kimo ndani yake, na thamani yake kimaisha ilikuwa haijaonekana. Umuhimu wake kwenye maisha ulikuwa haujaonekana, kwa sababu alikuwa hajaanza kuishi vile ambavyo Mungu alimkusudia aishi, kwa kuzalisha kile ambacho Mungu aliweka ndani yake. Ilipofika kwenye mstari wa 4, asema neno la Bwana lilikuja na kuniambia. Sasa tunasema, Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nilikujua, nikakutenga uwe nabii juu ya mataifa. Kwa maana alitengwa kuwa nabii juu ya mataifa. Kwa maana yake maisha yake yote hayakuwa kwa ajili yake, ilikuwa kwa ajili ya mataifa, na kile kitu cha kinabii alipewa, hakujipa. Kila mtu mahali pale popote alipo, kuna kitu kikubwa amepewa ndani yake, ila hakitaonekana na hakitakuwa na faida mpaka kwanza aanze kukitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Biblia inasema akampa mmoja talanta 5, akampa mwingine talanta 2, akampa mwingine talanta 1. Kwa hakuna mtu aliyejipa, kila mtu alipewa. Hakuna aliyejipa, kila mtu alipewa. Na anasema akampa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Mstari 15b, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Afu jamaa kasafiri. Baada ya kurudi kutaka hesabu, inatupa picha gani? Kwenye maisha haya ipo siku lazima uishi ukijua, ipo siku utatakiwa kulipa hesabu, kulipa gharama. Ile kwamba umezaliwa, ile kwamba unapumua, ile kwamba unaishi, ni kosa kubwa sana kuishi kwa ajili yako mwenyewe. Ukiishi kwa ajili yako mwenyewe, unazika kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Unaua ule uwezo ambao Mungu aliweka ndani, sababu ule uwezo haupo kwa ajili yako, upo kwa ajili ya mtu mwingine. Ipo siku moja itafika ambayo kila mwanadamu atastahili kutoa hesabu ya kile kitu ambacho Mungu alimwamini kwacho, akakiweka ndani yake, akaweka kwenye mikono yake. Kila kitu mtu alicho nacho hakipo kwa ajili yake, kipo kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yake. Mwanzo sura ya 1, Mungu alimtokea Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika uzao wako na jamaa yako na nchi yako, uende katika nchi nitakayokuagiza uende. Anasema nitakubariki na nitakufanya kuwa baraka. Kupitia wewe jamii yote ya dunia watabarikiwa, kupitia wewe uzao wako utabarikiwa. Kwa hiyo baraka aliyopewa Ibrahim haikuwa kwa ajili yake, alibeba
kwa ajili ya uzao wake na dunia nzima, ambapo kila mmoja atakayemwamini Kristo anaunganishwa kwenye ile baraka ya Kristo. Kwa hiyo Ibrahim angeishi kwa ajili yake peke yake, angepoteza kitu kikubwa sana, kwa sababu ndani yake aliwekewa baraka ya kuachilia kwa uzao wake, na wote watakaokuja, asema na mataifa yote watabarikiwa. Kwa alibebeshwa baraka sio kwa ajili yake, alibebeshwa baraka kwa ajili ya uzao wake na dunia nzima katika Kristo Yesu. Kwa hiyo vile alivyokuwa ni matokeo ya yeye kukubali kutumika na Mungu, kuachilia kile kitu ambacho kiliwekewa ndani yake. Kwa sababu unapoanza kufanyia kazi na kuachilia kile kitu kilichowekewa ndani yake kwa ajili ya vile ambavyo Mungu alikusudia, ndipo ambapo ukuu wako unaonekana, ndipo ambapo maisha yako yanatanuka. Sababu the moment unaishi kwa ajili yako, unazika kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako kwa ajili ya watu wengine. Kuna mtu mmoja anaitwa Samson kwenye kitabu cha Waamuzi kuanzia sura 13 mpaka sura 16. Ni habari yake. Baba yake mzee Manoa na mama yake Samson wamekaa miaka mingi sana hawajapata mtoto. Alipotaka kuja, malaika aliwatokea akawaambia, huyu mtoto atakayekuja atakuwa ni kwa ajili ya 1, 2, 3, na akawapa masharti na maelekezo pale. Kwa Samson akazaliwa. Alivyokuwa, pengine angedhani kwamba nipo kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa akiwaza, anajiwazia yeye, akifanya mambo anafanya mambo kwa ajili yake mwenyewe, bila kujua kwamba sababu ya kuzaliwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwa mwamuzi wa wana wa Israeli, kuwapigania kinyume na Wafilisti. Ndio kusudi lake. Kwa hiyo kila alichokuwa nacho Samson hakikuwa kwa ajili yake, hadi nywele hazikuwa kwa ajili yake, sababu nywele zilikuwa kwa ajili ya Mungu ili kuwasaidia kuwapigania Waisraeli kinyume na Wafilisti. Nguvu za Mungu zilikuwa zinaingia ndani yake, hazikuwa kwa ajili yake, zilikuwa kwa ajili ya watu wengine waliokuwa wanaonewa na Wafilisti. Mikono yake, kila kitu ilikuwa ni kwa ajili ya taifa la Israeli, sio kwa ajili yake. Lakini heshima aliipata kama matokeo ya kukubali kutumika kwa ajili ya watu wengine. Maisha yake, thamani yake ilikuwa imefichwa kwa yeye kukubali kutumika kwa ajili ya watu wengine. Kwa maisha yake yote ya Samson hayakuwa kwa ajili yake, yalikuwa kwa ajili ya watu wengine. Hata wewe, kuna watu wengine maisha yao yapo kwa ajili yako, na wewe maisha yako yapo kwa ajili ya watu wengine. Ukipoteza hiyo kitu, ukaanza kuishi kwa ajili yako mwenyewe, unapoteza thamani ya kwako duniani, unapoteza uwezo ambao Mungu alikuletea nao duniani. Utautumia kwa kiwango kidogo sana, hautaonekana. Kiwango cha maisha ya mtu kimefichwa katika yeye kukubali kuishi kwa ajili ya watu wengine. Mungu ameweka ndani yako kitu fulani cha kuathiri kichanya maisha ya watu na jamii uliomo. Mungu amekuweka kama mbolea kwa ajili ya kunawirisha maisha ya watu, kwa ajili ya kunawirisha hatima za watu, kwa ajili ya kuleta uzuri kwenye jamii na dunia kwa ujumla. Ndiyo maana Mungu akikutazama, hakutazami kwa jina lako. Akikuangalia, anakuona wewe ni nuru ya ulimwengu, anakuona wewe ni chumvi ya dunia.